Biashara ya vinywaji ni nzuri sana, lakini ukifanya makosa yanaweza kuzuia biashara yako kupata mafanikio. Ukifuata taratibu zinazokubalika, unaweza kuanzisha biashara ya vinywaji yenye mafanikio makubwa. Video hii nitaeleza makosa 12 ya kuepuka ambayo yanaweza kusababisha biashara yako ya vinywaji kukosa mafanikio. Pia nitaeleza jinsi ya kuepuka hayo makosa na kuhakikisha biashara inapata faida na hivyo kuwa endelevu. Kama unataka kuanzisha biashara ya vinywaji yenye mafanikio, basi ni muhimu uepuke makosa 12 yafuatayo. Kosa la kwanza ni kutofanya uamuzi wa aina sahihi ya biashara ya vinywaji ambayo unataka kuanzisha. Kuna aina nyingi ya biashara za vinywaji ambazo unaweza ukaanzisha. Sasa jambo la msingi ni kuhakikisha unafanya uamuzi sahihi wa aina ya biashara ya vinywaji ambavyo vinaweza vikakupa faida. Kwa mfano, kuna vinywaji unaweza ukasema unauza vinywaji kama soda peke yake, lakini pia unaweza ukauza vinywaji kama maji peke yake, unaweza ukauza vinywaji kama pombe kali na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu ufanye uamuzi wa aina ya vinywaji ambayo utauza. Kosa la pili ni kutochagua eneo sahihi la kufanya biashara ya vinywaji. Umuhimu wa biashara yoyote unategemea sana wateja. Kwa hiyo ni muhimu sana ufanye uchaguzi wa eneo sahihi, kwa maana kuwa eneo ambalo utapata wateja wengi wa biashara ya vinywaji. Kwa hiyo inabidi upite na kufanya utafiti na kuchunguza ili uweze kuchagua eneo ambalo ni sahihi, kwa maana kuwa eneo utakalopata wateja wengi wa biashara ya vinywaji. Kosa la tatu ni kutotambua fursa ya kuanzisha biashara. Usianzishe biashara bila ya kutambua fursa. Kutambua fursa ina maana unajihusisha moja kwa moja na wateja wa biashara. Kwa hiyo ni muhimu utambue kama kuna fursa ambayo mara nyingi fursa inatokana na changamoto wanazopata wateja, na wewe kuzitafutia ufumbuzi wa hizo changamoto ili uweze kufanya biashara yenye mvuto kwa wateja. Kosa la 4 ni kutochagua wateja wa biashara ya vinywaji. Usianzishe biashara ya vinywaji ukitegemea kuwa wateja wote utawahudumia. Hilo ni kosa. Chagua kundi maalum la wateja ambao utakaowahudumia. Ukichagua hilo kundi la wateja, inakuwa rahisi pia kufanya mawasiliano nao na kufahamu aina gani ya vinywaji wanapenda na aina gani ya huduma ambayo wateja wanapenda. Kosa la 5 ni kutochagua bidhaa sahihi za vinywaji. Kama nilivyosema hapo awali, unachagua kundi maalum la wateja wa vinywaji, na hapo kutokana na hao wateja watakueleza aina ya vinywaji ambavyo wanapenda. Kwa hiyo umuhimu wa kuchagua bidhaa sahihi katika biashara ya vinywaji hauepukiki. Kwa hiyo chagua bidhaa ambazo ni sahihi na ambazo zitauzika kwa urahisi baada ya kufanya mawasiliano na wateja. Kosa la 6 ni kutochagua sehemu sahihi ya kununua vinywaji. Inabidi ujipange na kuweza kuona wapi utanunua vinywaji vyako. Usipofanya uamuzi wa kupata sehemu nzuri ya kununua vinywaji, unaweza kupata matatizo. Matatizo ya kwanza ni ubora wa vinywaji utakavyonunua, inaweza ikawa viko chini ya viwango, lakini pili, bei. Unaweza ukakuta unauziwa vinywaji vya bei ya juu, na matokeo yake na wewe ukashindwa kupanga bei ya vinywaji ambayo itakuwa ni bei ya chini. Kwa hiyo swala la kuchagua, ni muhimu nunua vinywaji vyako kutoka kwa wauzaji wakubwa au mawakala wa vinywaji. Kosa namba 7 ni kutotengeneza plani ya biashara ya vinywaji. Usianzishe biashara ya vinywaji bila kuwa na plani. Plani ni mwongozo utakao kusaidia kufanya biashara yako ambayo itakuwa na mafanikio. Ukitengeneza plani, maana yake pia utaweka malengo, na hayo malengo yatakupa msukumo wa kuhakikisha unayafikia. Kosa la 8 ni kutofanya makadirio ya mtaji wa biashara.
Usianzishe biashara bila kufahamu kiasi gani cha mtaji kinahitajika. Kwa hiyo ni muhimu ufanye makadirio ya mtaji wa biashara ya vinywaji ambao unataka kuanzisha. Ukishafanya makadirio ya mtaji wa biashara ya vinywaji, sasa inakuwa rahisi kuweza kuona wapi unaweza ukapata mtaji ambao unatokana na hayo makadirio ulioyafanya. Kosa la 9 ni kutotengeneza mfumo wa kuendesha biashara. Ni muhimu utengeneze mfumo wa kuendesha biashara, kwa maana ya kuwa unaigawanya biashara yako katika vitengo vya uwajibikaji kwa utendaji wa kazi. Kunaweza kukawa na kitengo labda kinachohusika na mauzo, kuna kitengo kinachohusika na manunuzi, kuna kitengo kinachohusika na kuweka hesabu za biashara na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu uweke vitengo, na hivyo vitengo vinagaiwa majukumu ya kutekeleza, na kwa pamoja ndio vitakavyofanikisha hiyo biashara iweze kupata mafanikio. Kosa la 10, kutoweka utaratibu wa kutengeneza hesabu za biashara. Usifanye makosa ya kuanzisha biashara bila kutengeneza hesabu za biashara. Hesabu za biashara ndio zitakazoonyesha kama biashara inapata faida au inapata hasara, kama mali za biashara zinaongezeka au zinapungua, kama madeni unayodai wateja yanaongezeka au yanapungua, lakini pia madeni unayodaiwa kama yanaongezeka yanapungua, na mwisho ni swala la mtaji, kama mtaji wa biashara unaongezeka au unapungua. Hivi vitu vyote huwezi kuvifanya kama utengeneze hesabu za biashara. Kosa la 11 ni kutotangaza biashara yako ya vinywaji. Usianzishe biashara ya vinywaji bila kuitangaza. Hili litakuwa ni kosa kubwa sana. Usianzishe biashara kimya kimya kama vile unaogopa washindani wako wa biashara. Tangaza, na kwenye kutangaza tunazungumzia kwanza ni kutangaza biashara, yaani jina la biashara au kwa Kiingereza wanasema brand, lakini pili kutangaza bidhaa za vinywaji ambazo utakazouza. Ukitangaza wateja watafahamu kama upo, lakini pia itakuwa ni mvuto kwa wateja kutaka kuja kwako kuangalia hivyo vitu ulivyokuwa umevitangaza. Kwa hiyo usifanye kosa la kuanzisha biashara bila kuitangaza. Kosa la 12 ni kutofanya sherehe ya kufungua biashara. Usifungue biashara kimya kimya. Fanya kasherehe, ingawa isiwe sherehe kubwa sana, ili kusudi majirani, wateja na watu wengine muhimu kwenye jamii waweze kufahamu kuwa umeanzisha hiyo biashara. Na hii itakuwa na mvuto mkubwa kwa wateja watarajiwa. Kwa hiyo usianzishe biashara kimya kimya. Naona tumefika mwisho wa video yetu ambayo inaeleza makosa 12 ya kuepuka unapoanzisha biashara ya vinywaji. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.